Akiwasilisha taarifa ya kamati hiyo mbele ya bunge, mwenyekiti wa kamati ya ardhi, mali asili na mazingira, ambaye pia ni mbunge wa Kahama, bwana James Lembeli, amesema pamoja na kukiukwa kwa kanuni, lakini hata kampuni iliyopewa kibali hicho ya Jango International imebadilishwa jina na kuitwa Jango Auctioners and Brokers, na hivyo kuonyesha kibali kilichotolewa kwa kampuni ambayo haipo. Kamati ilibaini kwamba kibali kilichotolewa kilikuwa ni kwa ajili ya ukamataji wa wanyama kwa matumizi ya zoo, lakini hakikuonyesha kuwa zoo hiyo iko mahali gani, ndani au nje ya nchi. Kwa kufanya hivyo, kamati ilizika kuwa jambo hilo lilifanywa kwa makusudi kuficha ukweli wa mahali ambapo wanyama hao wangetakiwa kupelekwa. Aidha, kamati hiyo ilifanya uchunguzi pia katika suala la ugawaji wa vitalu vya uwindaji na kubaini kuwepo kwa ukiukwaji wa taratibu na sheria. Na hapa bwana Lembeli alisema, baadhi ya makampuni kama vile Mwanauta, Saidi Kawawa, Maragarasi yalipewa vitalu tena vya daraja la kwanza na la pili, wakati kamati ya kumshauri wazuri kuhusu gawaji wa vitalu ilimshauri asiyapatie makampuni hayo vitalu kwa sababu hayakuwa na vigezo. Nao wabunge mbalimbali waliopewa fursa ya kuchangia hoja hiyo ya kamati waliendelea kusisitiza umuhimu wa mawaziri kuwajibika, kwani wamedhihirisha kushindwa kutekeleza majukumu yao. Kwa mfano, vitalu vimegawika sehemu nyingi sana, ukiangalia naomba ninukuu hapa Mheshimiwa Spika, ugawaji huu haukuzingatia ukweli kuwa baadhi ya wanyama wenye maeneo husika wanahitaji eneo kubwa kwa ajili ya kuweka himaya, yani territory. Kwa mfano, simba dume anahitaji zaidi ya kilomita mraba 50 mpaka 100 kwa ajili ya ngome yake. Lakini walivyogawa hivi vitalu hivi hawakuzingatia mambo hayo, kwa namna moja au nyingine imekuwa ikiathiri wanyama, wamekuwa wakipungua. Kwa hiyo utaalamu haukuzingatiwa, matokeo yake wanyama wanapungua badala ya kuongezeka. Utapita huu pepo upiti. Huu pepo upiti. Huu sio upepo, ili ni dhoruba. Yes. Kwa manufaa ya taifa hili. Sasa mimi nasema imefika wakati sasa uwe waziri wa nini? Uwe waziri wa nini? Kama umeshindwa kama alivyosema Mheshimiwa Mlema aliyatonga, kaa pembeni, achia. Tuko watu huku, tunaweza tukafanya kazi hata kama sio madokta. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.